Nafanya kwa sababu ya kumuokoa yeye na nafsi yake. Anateseka. Watoto wakishaenda huko Ulaya, huko London, huko kwa mama mshikanywele, hawataki kurudi majumbani mwao. Sisi wanatuona wa Afrika, wanatuita Afrika. Unaiona ibasha? Hii hela. Hii hela nataka unisaidie uniwekewe. Alipotoka tu kwa mara ya kwanza huko mkoani, kutua Dar es Salaam mimi ndo nimempokea. Kona kaa naye mimi kwao. Sasa kuna mtu alimpa milioni mbili. Ndio akaja akakabwa pale pale mtaani kwangu. Bibaria vipi Bibaria? Katika maisha ukiona hujatoboa unje hujakaza. Najua kinga ni wachawi sana. Kwa nini? Eh bwana gari vikwaje tena? Eh bwana Mungu amesaidia kama hivi tuna drive ndio tutatembelea makalio. Ai ai ai. Mimi nilikuwa nakukubali kitambo juu wewe. Nakwambia huyo alikuwa na akili muda tu. Yule mwanamke anakumba namba ya simu usi. Wewe unasema nani simu una? Wewe ulishindwa kuniazima simu yangu ukaitumia? Mimi baharia wa zamani. Kweli yule mzee atakuwa na malengo yake kwa yule kijana, sio bure. Nasema kubia bei gani? Milioni 2. Ah wewe, milioni 2. Si tu kwa sababu ya mapenzi. Hapana. Hata katika maisha ya kawaida, ni kijana mdogo na anateseka kwa kosa sio la kwake. Kama kweli unahisi hisia zako ziko hivyo, mimi ni nani nipinge?